wadhifa wetu. Mupeleke bendera yetu hata kama ni huko. Kama kuna mahali ambapo unaweza kuenda kule, kama ni masomo, kama ni training, kama ni kuenda kurepresent Kiambu, kama ni kwa game yenye unaenda kukua refa, wewe kuji hapa tuambie, sisi tutakusupport. Ndiyo hii talanta ya vijana wetu, iwe tunaiendeleza mbele. Mimi singependa kusema ati tuchukulie hii profession ya wenye tumehitimu leo, hawa marefa, kama kitu ya kuchukua kwa mzaha. Hii ni kazi ya kukupatia kazi full time. Ama namna gani jameni? Sasa nyinyi marefa wetu, mjue ya kwamba tuko pamoja. Hapa tutaangaliana, nitaambia hawa wajue vile tutaenda nyumbani. Ama namna gani jameni? Nawaambia waangalie vile tutaenda nyumbani. Na wengine pia wenye tuko nao hapa, tujue ya kwamba Kiambu tunabadilisha. Tuko pamoja jameni. Ile kitu tu nitawaomba. Sawa. Ile kitu tu nitawaomba, unajua saa zingine. Aya. Nitawaomba tu niseme ya kwamba saa zingine mkisikia huko mambo imekuwa moto sana, mnasimama kwa defense yangu. Ama namna gani jameni? Kwa vile unajua saa zingine mimi napigwa sana, kwa vile watu wanaona hapa nimekatalia kaufungu ile ya kuingia kwenye ka bedroom yenu. Kwa store yenu kuna watu wengi wamekuwa wanajaribu kwenda kufungua, na mimi nimekatalia funguo nimeweka hapa. Nikasema sasa hatutakubali tena watu wamekuwa wanaingia na kutoa vitu yenu na kwenda kukula peke yao. Sasa kwa hivyo mkisikia vita imepamba, mnasimama kwa defense yangu. Mtanisaidia jameni? Mtanisaidia nilinde hii vitu yetu ya kia. Na kio kirafu ugia kirima kia sigona golf club ni makionetie meguza maobetika inisia golf kana betika inisia.